kweli kweli nitakuwa mtovu wa heshima na nidhamu nikisema kuwa kweli si kweli, kwani kwa kweli nisiposema ukweli nitakuwa sijafanya kweli kwa kutosema ukweli. Ya kuwa ilisemekana, itasemekana, inasemekana, itazidi kusemekana na itaendelea kusemekana kuwa Wajaluo wanapenda samaki na omena, Wakisii wanapenda ndizi, Wakikuyu wanapenda githeri, Wakalenjin wanapenda musika. Nitakuwa nimefanya makosa makubwa kwa kutotaja Waluya. Nikisema Waluya mwafaa kujua naongelea kuwa ugali na kuku. I'm on air. Tawase, ndiku air, ndiku air. Hey, I'm on air. Wameleta chakula. Roll out.